Viagra ni moja ya dawa ambayo imekuwa ikitumika kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, na ilionekana kwamba ni dawa ambayo ilikuwa na muujiza mkubwa sana. Licha ya muujiza wake huu, dawa hii imekuwa ikihusanisha matatizo kama vile vifo vya ghafla, masuala ya stroke na mshtuko wa moyo. Kwa mfano, katika tafiti ambayo waliweza kuangazia vifo sita ambavyo vilitokea baada ya tendo la ndoa, ilikuja kuonekana wazi kabisa Viagra ilihusika kusababisha vifo hivyo. Licha ya madhara haya, dawa hii imekuwa ikiendelea kubadilika kutumika na imekuwa ikionekana kwamba kutoa matokeo. Madhara yake yameanza kupelekea kuangazia tiba nyingine ambayo inawezekana salama, ambayo tiba hiyo inahusisha matumizi masuala ya vyakula, ikiwa imeambatanishwa pamoja na matumizi ya mazoezi. Ni vyakula gani na ni mazoezi gani ambayo kwa pamoja yanatibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ndio tunaangazia katika video ya leo. Kwa hiyo ni kusitazame mwanzo mpaka mwisho. Vyakula na mazoezi vina target nini na kwa nini vinaanza kama mbadala wa Viagra? Hebu tuangazie namna ambavyo Viagra yenyewe kama yenyewe imekuwa ikifanya kazi. Viagra imekuwa ikifanya kazi kwa kutarget mishipa ya damu na kuifanya itanuke, ili kusudi iweze kuruhusu damu nyingi iweze kutiririka kuelekea kwenye via vya uzazi wa mwanaume, ambayo matokeo yake ni kwamba panapelekea damu nyingi kuweza kutiririka kuelekea kwenye uume na hivyo kuweza kuwezesha ule usimamaji wa uume. Sasa hii inatuambia nini? Inatuambia kwa watu wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume, inavyoonekana kwa asilimia kubwa mishipa yao ya damu tena kwa imeshaathiriwa, kama na kwamba imeshapungua ukubwa wake, ambayo hii inakuja kwenye masuala ya mzizi wa upungufu wa nguvu za kiume. Hebu tuangazie kidogo juu ya mzizi wa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume umekuwa ikisemekana kwamba ni ishara ya mapema kabisa ya ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu, ambayo kwamba ni systemic atherosclerosis, lakini pia ni kiashiria cha magonjwa ya moyo. Mwanaume shida ya upungufu wa nguvu za kiume inatakiwa tazame kama mgonjwa wa magonjwa ya moyo, hata kama hana dalili za magonjwa ya moyo, mpaka pale vipimo vitakuwa vimesema tofauti. Upungufu wa nguvu za kiume umeonekana kwamba ni matokeo ya ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu, ambao unasemekana atherosclerosis na magonjwa ya moyo. Hata hivyo, upungufu wa nguvu za kiume ni kwamba mara nyingi huwa unatokea kabisa kabla ya ugonjwa ambao unaathiri arteri za moyo, ama ni kwamba ni coronary artery disease, kabla haijatokea. Na sababu ya pekee ambayo inasababisha upungufu wa nguvu za kiume kutangulia kabla ya coronary artery disease ni kwa sababu ya vipenyo kutofautiana kwa vipenyo ya mishipa ya damu iliyopo kwenye uume na mishipa ya damu iliyopo kwenye moyo. Hizi arteries zilizo ambazo zinapeleka damu kwenye uume, kipenyo chake ni kidogo sana ukilinganisha na arteries ambazo zipo kwenye moyo. Hivyo ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu huu ambao unapunguza kipenyo, unapopunguza kwenye hii mishipa midogo sana, actually madhara yake huwa yanatokea mapema sana, kwa maana kwamba unaona kabisa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume unaingia, na ndio maana tunasema kwamba baadaye watu wakifuatilia ndio hao huwa wanakuja kupata magonjwa ya moyo. Na hata hivyo, kiangalia kinachoboresha afya ya mishipa ya damu au kuifanya mishipa ya damu kiasiri iweze kusinyana kutanuka vizuri ni uwepo wa nitric oxide. Uwepo wa nitric oxide namba huwa unawezesha mishipa ya damu kuweza kusinyana kutanuka, ambayo nitric oxide hii inazalishwa na seli zilizopo kwenye mishipa ya damu. Uhaba wa utendaji mzuri sana wa nitric oxide kwenye mishipa ya damu ambayo kwenye uume wa mwanaume na mishipa ya damu ambayo inaelekea sehemu nyingine imekuwa ikihusishwa na vihatarishi vya magonjwa ya moyo. Katika tafiti ambayo inaangazia wanaume 165 ambao walikuwa na upungufu wa nguvu za kiume, ilikuja kuonesha wazi kabisa upungufu wa nitric oxide kwa wanaume hawa ndio ambao ulipelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo hapa mchawi ni nitric oxide. Nitric oxide ndio ambayo inafanya kazi ya kutanua mishipa ya damu. Kwa unapokuwa hauna, mwisho wa siku Viagra ndio inakuja kusalazimisha sasa ile mishipa ya damu kuweza kutanuka. Lakini kwa sasa tuna namna nyingine ambayo tunaweza kusaidia uzalishaji wa nitric oxide, ambao utaendelea sasa utaenda kusasa kufanya kazi ambayo Viagra ingeweza kufanya. Njia hiyo ni matumizi ya vyakula ikiwa pamoja na mazoezi. Vyakula gani? Namba moja, vyakula kabisa ambayo takiwa ule kwa mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume ni vyakula ambavyo vimesheheni nitrate, ambayo nitrate hii inakuja kutumia kama ni malighafi ya kutengeneza nitric oxide. Ni vinapelekwa kwenye makundi makuu mawili, ambayo kundi la kwanza ni masuala ya mboga mboga, ambayo tunazungumza habari za mboga zenye rangi ya kijani, masuala ya cauliflower, broccoli, cabbage, kuna masuala ya spinach, karoti, matango, boga, vitunguu maji na vitunguu swaumu. Na kundi la pili iko ni masuala ya matunda. Matunda kama vile tikiti maji, machungwa, peasi, apple, bila kusahau ndizi mbivu.
Vyakula hivi ambavyo vimeshana nitrate vimedhibitika kuongeza kiwango cha nitric oxide mwilini, lakini pia na kushusha shinikizo la damu ama pressure kupanda, ambayo tunaona kwamba ni kihatarishi cha magonjwa ya moyo. Kwa mfano, wanaume 45 waliweza kufuatiliwa katika wiki nne za utumiaji wa vyakula ambavyo vimesheheni nitrate. Ilikuja kuonekana kwamba nitrate mwilini iliongezeka kwa 67%, lakini pia pressure iliweza kupungua kwa 9%. Vyakula hivi ambavyo vimesheheni nitrate viliweza kuongeza kiwango cha nitric oxide, ambayo hii iliweza kupelekea kupungua kwa shinikizo la damu ama kupungua kwa pressure ambayo ilikuwa imepanda. Wakaendelea kusema kwamba nitric oxide inasaidia kwenye utanukaji wa mishipa ya damu, lakini pia nitrate iliyopo kwenye vyakula huwa inasaidia katika utengenezaji wa nitric oxide mwilini. Watu 30 ambao waliweza kutumia mboga ambazo zimesheheni nitrate, lakini pia na walitumia masuala ya juice ya beetroots. Ifahamike tu kwamba beetroots ni kwamba imesheheni nitrate pia. Mara ya kwanza walitumia mboga tu peke yake ambazo zimesheheni nitrate, lakini mara ya pili walitumia beetroots juice bila hizo mboga. Yafuatayo waliweza kuyabaini kuitokea ongezeko la nitrate, na ongezeko ilikuwa kubwa sana kwa wale ambao walitumia beetroot juice. Nzuri zaidi ni kwamba pia ilikionekana kwamba pressure zao ziliweza kushuka. Pressure ziliweza kushuka katika kwa 0.5.1 na 0.5.3, ambapo kwa maana kwamba saturated blood pressure ambayo ni pressure ya juu ni kwamba iliweza kushuka kwa 0.5.1 mmHg of mercury, wakati pressure hii ya chini ambayo kama diastolic blood pressure iliweza kupungua kwa 0.5.3 mmHg of mercury. Wakasema kwamba ulaji wa vyakula vya kwamba nitrate na nitrate na utumiaji wa beetroot juice uliweza kuongeza nitrate, lakini kwa wakati huo pia kupunguza shinikizo la damu ama pressure. Unaweza kuona namna ambavyo ulaji wa vyakula hivi vinaweza kuokoa dhidi ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ambao mfanyaji wake mkubwa sana ni uhaba wa nitric oxide, ambapo nitric oxide ndio inafanya kazi ya kutanua mishipa ya damu. Kundi la pili la vyakula ambavyo vitakavyotumike ni vyakula ambavyo vimesheheni amino acid aina ya L-arginine, ambao vyakula hivyo namba moja kabisa ni masuala ya jamii ya mbegu na njugu, ambapo hapa kuna mbegu za alizeti, mbegu za maboga, kuna masuala ya karanga, kuna almonds, masuala ya korosho na jamii nyingine za njugu na mbegu vimesheheni hii amino acid ya arginine. Kuna jamii ya kunde hapa ambapo kuna mbaazi, kuna maharage na jamii ya kunde nyingine zimesheheni L-arginine, bila kusahau nafaka ambazo hazijakobolewa pia kama mchele wa brown na nafaka nyingine zimesheheni L-arginine. L-arginine familia pia ni malighafi ambayo inasaidia kutengeneza nitric oxide. Utumiaji wa L-arginine uliweza kusaidia katika kupunguza pressure kwa wagonjwa ambao walikuwa na shinikizo la damu, na wale ambao walikuwa watahiniwa wa kuwa na shinikizo la damu ambao ilikuwa ni prehypertensive. Hata hivyo, wagonjwa 13 ambao walikuwa na shinikizo la damu na chembe ya moyo, matumizi ya L-arginine kwa takribani wiki 4 iliweza kusaidia kuondoa, iliweza kusaidia dhidi ya shinikizo la damu ambao ilikuwa inasumbua na hiyo chembe ya moyo. Ukija kufuatilia mechanism nzima ya namna ambavyo L-arginine iliweza kusaidia, ni kwamba iliweza kusaidia katika uzalishaji wa nitric oxide, ambayo ilirudisha ile afya ya mishipa ya damu, kwa maana kwamba uweza kusinya na kutanuka. Kwa hiyo mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume ni lazima azingatie ulaji wa vyakula hivi ambavyo ni jamii ya njugu, jamii ya mbegu na masuala ya jamii ya kunde, bila kusahau nafaka ambazo hazijakobolewa viwe sehemu ya ulaji wake. Kundi la tatu la vyakula ambavyo atakayotumia mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume ni lazima azingatie ulaji wa vyakula ambavyo vimesheheni kemikali aina ya citrulline. Vyakula hivi ambavyo vimesheheni kemikali ya citrulline ni pamoja na tikiti maji, kuna masuala ya tango, kuna masuala ya vitunguu maji, vitunguu swaumu, kuna masuala ya mbegu za maboga, bila kusahau hata boga lenyewe, ni kwamba hivi vina citrulline. Vyakula hivi nitakuwa viwe sehemu ya ulaji wa mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Hata hivi nikufahamishe tu kwamba wanaume 24 wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume, baada ya kutumia citrulline kwa takribani mwezi mmoja katika dozi ambayo ilikuwa ni 1.5 gramu kwa kila siku, 12 yao ambao sana 50% waliweza kujinasua dhidi ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, na usimamaji wa uume ulikuwa uko vizuri ukilinganisha na wale ambao hawakutumia citrulline.
ambapo kati ya hilo kunda ambao hakutumia sertralin watu wawili tu ambao iko na asilimia 8.3 waliweza angalau kupunguza ukubwa wa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hata hivyo, katika utendaji wa tendo la ndoa, hawa ambao walitumia sertralin, utendaji wa tendo la ndoa idadi yake iliongezeka mara mbili ukilinganisha na wale ambao hawakuweza kutumia sertralin. Ikabainika wazi kwamba licha ya kuwa sertralin hizi haziwezi kulinganisha na matumizi ya Viagra, lakini bado ni salama na inaweza kutai kusaidia dhidi ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kundi la nne ambao la vyakula ambao mwanamume huyu anataka atumie ni vyakula ambao vimesheheni kemikali za flavonoids, virutubisho ambao ni flavonoids na pamoja na makapimlo ambao kama ni fibers. Vyakula hivi vinasaidia kwenye kupambana dhidi ya masuala ya mioto ambayo kama ni inflammation, ambayo inflammation huwa na athari mishipa ya damu na kupunguza uzalishaji wa nitric oxide ambayo pia huwa inapelekea kukakamaa kwa mishipa ya damu. Vyakula hivi ni vyakula vyote tukanavyo na mmea, ifahamike tu kwamba mfano wake ni kama ni mboga, mboga zote za majani, kwa maana kama ni mboga za majani, matunda, jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, jamii ya ya mbegu na njugu kama mbegu za alizeti, mbegu za maboga, masuala ya korosho bila kusahau masuala ya karanga, nafaka ambazo hazijakobolewa kama mahindi, mtama na mchele wa brown na ngano ambao hajakobolewa vinaweza kuwa sehemu ya ulaji huu, bila kusahau jamii ya mizizi kama viazi, mihogo, magimbi na ndizi za kupika. Tuweka kwenye kundi hili kwamba vyakula hivi vimesheheni makapimlo na flavonoids ambavyo vinasaidia katika kuimarisha moyo na mishipa yake ya damu na katika kusaidia kuzalishaji wa nitric oxide. Inatakiwa fahamike wazi kwamba katika tafiti ambayo aliangazia uhusiano upo kati ya utumiaji wa mboga za majani pamoja na magonjwa ya moyo, inaonekana kwamba mboga za majani iliweza kupunguza hatari kupata magonjwa ya moyo kwa asilimia 15.8, wakati pia walipoangazia wanaume wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume, inaonekana kwamba ulaji wa vyakula vinavyo na mmea uliweza kunasua wanaume wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Hata wale ambao tatizo lao la upungufu wa nguvu za kiume ilikuwa ni kubwa, iliweza kupungua kwa asilimia kubwa. Wakasema kwamba kulingana na faida za vyakula vinavyo na mmea, basi inaweza kutumika kupunguza mzigo huu wa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hata hivyo, pia asilimia 26.2 ya wanaume ambao walikuwa na shida ya upungufu wa nguvu za kiume, ulaji wa matunda na mboga za majani kwa kila siku uliweza kupunguza hatari wao wa upungufu wa nguvu za kiume kwa asilimia 10. Hivi ilikuwa ni kwa upande wa vyakula. Kwa vyakula hivi itakaviwe sehemu ya ulaji wa mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume kila siku ya maisha yake yote. Ni kufahamisha tu, sambamba na vyakula hivi, mazoezi nayo ni muhimu sana, kwa sababu mazoezi yanasaidia katika uzalishaji wa nitric oxide. Mazoezi mbalimbali, hususan namba moja ni kutembea kwa miguu, ni moja zoezi zuri sana kwa mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Nusu saa kwa siku inakutosha wewe kuweza kupata manufaa ya mazoezi hayo. Unaweza kufanya kukimbia, unaweza kufanya masuala kuruka kamba, na kuna mazoezi mbalimbali unaweza kufanya, ila kunyanyua vyuma ndio ambao huwa sishauri kama unapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Niangazie labda kwa swala la kutembea kwa miguu. Tafiti iliangazia wazi wanaume wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume kutembea nusu saa kwa siku 30 iliweza kunasua kesi asilimia 71 ya kesi ya upungufu wa nguvu za kiume, wakati wale ambao hawakuweza kutembea kwa siku 30 hizo kesi ya upungufu wa nguvu za kiume iliongezeka kwa asilimia 9. Wakasema kutembea kwa miguu kunaweza kuleta manufaa makubwa sana, hususan kwa wanaume ambao pia tayari walikuwa wameshakumbana na masuala ya mshituko wa moyo. Kwa hiyo mazoezi ukiweza kuweka sehemu ya tiba ya ulaji wako kama unashida kupungua nguvu za kiume, niamini kwamba ndani ya mwezi mmoja lazima utaona matokeo. Leo nitaje kufahamisha njia mpya ya kupungua nguvu za kiume ambayo ni kuunganisha vyakula ambavyo vimesheheni nitrate, vyakula ambavyo vimesheheni kemikali na arginine, vyakula ambavyo vimesheheni citrulline, vyakula ambavyo vimesheheni flavonoids na makapimlo kwa pamoja na mazoezi. Hii ni tiba tosha ya upungufu wa nguvu za kiume. Hapa hatuhitaji Viagra tena kama ilivyokuwa awali. Tekeleza ndani ya mwezi mmoja, utaweza kuona matokeo yako. Ulikuwa nami Emmanuel Palie, nutrition specialist. Kwa heri.